Isambuzi. Shai. Vipi? Baya. Pole kwa kupoteza mchezo. Kupoteza mchezo kwenye mchezo ambao ulikuwa mgumu kama ambavyo tulitarajia. Tulitarajia itakuwa hivyo kwa sababu Singida ametoka kwenye mashindano ya kimataifa, ikafanya vizuri kiasi chake na ameonyesha ubora mkubwa kwenye mechi hizo, na tulitarajia leo atakuwa na ubora huo, lakini sisi tulipambana, tulitengeneza mazingira yetu ambayo yangetusaidia. Kama tusingeshinda basi vile vile tulipaswa kuto kufungwa. Misa kimoja tu ndio ambayo imebadilisha hali ya mambo kwenye mchezo wa leo, na ndio mpira wa miguu, lazima tukubali hili limeshatokea. Haijawa furaha kwetu, haijawa furaha kwa watu wa Arusha, haijawa furaha kwa watu wote ambao wanaisupport timu yetu na walitamani leo tushinde. Kwa hiyo tunakichukua hicho kama changamoto na kwenda kujiandaa kwenye mechi zinazo. Lakini unahisi nini kikubwa ambacho kimewazuia kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu wa leo? Unajua Kishai, mpira ni mchezo wa makosa. Kuna kosa dogo tu ambalo limetokea. Tulikuja na plani nzuri sana ambayo nadhani ingetusaidia kama lile kosa lisingetokea. Unaweza kaona maintain kwenye kipindi cha kwanza tukufungwa, lakini kipindi cha pili dakika za mwishoni hivi kutokana na mabadiliko pengine ambayo tuliyafanya na hali ya mchezo, na ndio hiyo ambayo imepelekea sisi kupoteza. Kwa hiyo tuseme tu bahati yao Singida na bahati mbaya kwetu kushindwa kufanya vizuri kwenye mechi ya leo. Bahati nzuri kwa Singida kwa sababu hawana timu hiyo ya kutisha, na ndio maana hata goli lenyewe wamelipata la papatu, ushindi wenyewe tia maji. Kwa hiyo inabidi waende wakashukuru na kufurahi kwa sababu haikuwa siku yetu nzuri leo kwenye mchezo. Mbona goli la papatu tia maji? Kwa sababu hata wao wenyewe baada ya kupata lile goli wakaanza kupoteza muda. Kwa namna ambavyo tuliweza kutengeneza mbinu nzuri ya kuwazuia. Sisi tulikuwa bora zaidi yao. Kimbinu tulikuwa bora, kwenye moment pia tulikuwa bora. Hivyo tu tulikosa umakini kidogo. Nadhani pia Watanzania wamemwona Issa Juma Abushiri leo alichokifanya. Nafikiri duniani huko wameona. Hiyo ndio bahati ninayosema Singida wanayo hiyo bahati. Ilipaswa hii mechi dakika 45 za kwanza. Sisi tunaongoza goli moja hapa mbili. Kwa sababu tu ndio hivyo, mganga wa Singida fundi wakawa wamefanikiwa kutoka sare kipindi cha kwanza na kupata goli moja kipindi cha pili. Kwamba mganga ndo amecheza hii mechi na sio uwezo. Mganga Singida fundi. Kwa namna ambavyo tumetengeneza ile nafasi. Ile shuti la Chuga linakosaje kwa hapo? Kisha ikalirudia ile shuti. Kwamba ninyi mmemdhulumu mganga. Sasa tumemdhulumu mganga, sisi watu wa inshallah bismillah nyingi. Kwa hiyo ndio maana hivyo tena haikuwa bahati yetu kimsingi. Tulipaswa kushinda hii mechi. Tulipaswa kwenda kipindi cha kwanza tunaongoza goli moja, na tulipaswa kwenda kipindi cha pili na sisi tupate goli walau moja, na mechi pengine ingekuwa na matokeo tofauti. Isambuzi, tuzungumzie mapokezi na mwitikio ya mashabiki wadau wa soka jijini Arusha baada ya kutoka kule Babati. Kwanza tunawashukuru sana watu wa Arusha. Hatukutarajia mapokezi ambayo wametuonyesha. Tunaona comments nzuri kwenye peji, kwenye magrupu ya waandishi, magrupu ya mashabiki wa mpira ya Arusha. Unajua wako wanatamani muda mrefu sana Arusha wakuwa na timu yao. Kwa bara hili ndio chama letu. Yaani ndio watoto wa Chuga. Kwa hiyo sisi kwenda pale na sisi kuwa Chuga Boys, kuwa chama la kitalii, kwao ni fahari kwa sababu imekwenda kuwaheshimisha wao kama watu wa Arusha, lakini pia tumekwenda kuongezea thamani mkoa wa Arusha. Kwa hiyo we are people from Arusha, we are Chuga Boys. Nimeona mliingia na mashuka ya Kimasai. Unajua ndio maana nasema chama la kitalii, lazima tuchochee pia utalii kwenye mkoa wa Arusha na jiji la Arusha, kwa sababu ni miongoni mwa jiji ambalo linatembelewa zaidi na watalii Tanzania. Yaani numbers, ukienda kwenye numbers, sio statistically kwamba sisi watu wa Arusha ni mkoa ambao unapendwa na wazungu, watu kutoka mataifa mbalimbali kuja kutazama vivutio. Na sasa pia tumeongeza kivutio kingine kwamba Fountain Gate inakwenda kuwa pia kivutio cha watalii kuja kutazama mpira ukicheza pale kwenye dimba la Sheikh Ahmed Abeid Karuta. Nilimsikia mheshimiwa mkuu wa mkoa akizungumza pale kwamba wanataka kuongeza timu nyingine ambayo itaitwa Utalii FC. Utalii FC. Mko tayari kupokea? Sisi tunatamani tuwe na mwana ama mdogo wetu ambaye tutasaidiana kwenye kutangaza mkoa wa Arusha vizuri. Kwa hiyo hilo likifanikiwa, Arusha itakuwa na timu hizo mbili, Fountain Gate, Chuga Boys, alafu Utalii FC. Chama la kitalii. Ishakuwa Chuga Boys. Kweli nilimsikia president. Sasa tunaanza kubadilisha lugha pia. Itali yangu ni aje? Nakuwa nazipiga hizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, nafikiri tutakwenda kufanikiwa. Kila ambacho kimetupeleka Arusha, naamini kitatufanya sisi tuwe miongoni mwa timu tishio Tanzania pamoja na Afrika. Mmechungulia fursa. Tumechungulia fursa ya kibiashara. Ni jambo ambalo watu wengi sana hawawezi kulielewa. Wakilitizama kwa engo ya mhemko
engo ya kishabiki hawezi kuelewa, lakini sisi tumefuata fursa, lakini pia miundombinu tumefuata fursa ya kibiashara. Unajua mpira unahitaji fedha, na ukiona kuna mtu amekuonyesha dalili za kukuchangia fedha kwenye mfuko wako, lazima umkimbilie. Mkuu wa mkoa akazungumza, ataisaidia ama ataifanya Fountain Gate kuwa timu bora kulingana na nguvu alionayo kama kiongozi mkuu wa mkoa, lakini pia kutuletea wadau ambao watakushika mkono na sisi tuwe na muungutu. Yani sisi Fountain Gate tunataka tutajwe kuwa miongoni mwa timu zenye fedha nyingi zaidi ya Afrika. Kwa hiyo ni namba moja, lakini namba mbili kisha umefika Babati. Hiyo Babati ni mji ambao unaendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatubana. Tuna mashindano yetu sisi ambayo tuliyafanya msimu uliopita, Tanzanite International Tournament Pre-season, ambayo yanaleta timu nyingi kutoka nje ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo kwa accommodate zile timu kufanya kama mazoezi pia ilikuwa ni changamoto. Kwa tuna move kwenda Arusha kwa sababu ni mkoa ambao una viwanja vingi, hoteli nyingi, lakini sasa mwakani ni AFCON. Sasa kama AFCON na sisi pia tutakuwa miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kwenye mkoa wa Arusha kwamba mkienda Arusha kuna Fountain Gate ndio yenye Arusha yao. Kwa mkitaka kupokelewa watazameni wale. Kwa sisi pia tunaitamani hiyo sifa ya kutajwa kwamba miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye mkoa ambao michezo ya AFCON inacheza. Kwa hivyo vitu vyote kwa ucheche wake ndio vimesababisha sisi tumove kutoka Manyara na kwenda Arusha. Unaona kwenda kuwanyanyasa wale ambao waliwanyanyasa. Sasa unajua kisasi ni haki. Mbona Singida huyu atakuja Arusha? Huyu atakuja Arusha. Na uzuri anajua Arusha, anajua tu namna gani. Kwa hiyo ndio akaribisha Arusha Kishai, karibuni kwenye jiji la kitalii, na tuna project kabambe ambazo Kishai na ndugu zako wengine waandishi wa habari mtakuja Arusha kuja kuona kila ambacho sisi tunakwenda kufanya. Bwana, turudi katika game na Singida Black Stars. Yule Tiote anawasha, Tiote mtu kawakia kwenye gia. Unajua Tiote ni miongoni mwa wachezaji hodari Tanzania, wenye kiwango kikubwa Tanzania. Kwa bahati mbaya watu wengi wa mpira wanatazama tu hizi timu mbili tatu hizi, lakini kiwango cha Tiote. Timu mbili tatu ni zipi? Sisi mnazijua timu zenu jamani. Ukimtaja Tiote, ukimtaja Chuga, ukimtaja Elie Mukono, sisi tuna kitasa kwenye timu nyingi za ligi kuu hawana. Derrick Mukombozi. Ile sisi eneo letu lile la ulinzi lile. Upande wa kulia kwa Jimson Mwanuke mtu wa huduma, upande wa kushoto yuko Obi na Awara, fullback ya bora. Alafu pale katikati tuna watu wao watatu. Tuna Pandu Mzanzibari, Brown Computer, alafu tuna mtu anaitwa Musa Habibu kutoka Nigeria na Derrick Mukombozi ile kapitani. Hao watu timu nyingi hapa Tanzania hawana kwa ubora na quality ambayo. Kwa hiyo Tiote anakuja kuonyesha ni aina gani sisi wachezaji ambao tuko nao kwenye timu. Ile Tiote ni material ya Ulaya. Ile Tiote ni material ya Ulaya. Goli alilowafunga na Mungu linapaswa kuwa goli bora la msimu. Hakuna mchezaji alifunga goli lile kama lile mpaka sasa hivi. Nashangaa tu watu hawalizungumzii kwa ukubwa ule. Mita 29 kuelekea 30. Kasim Haruna Shabani Tiote. Fundi kabisa. Yaani Tiote. Tiote fundi mwili mzima. Lakini ile goli mnafungwa na yule Linda Mtange. So poa. Papatu. Tufanyaje tena? Sasa yule changanya, tumeingia kwenye mfumo umetushona, kwa lazima tukubali. Yule kafungua akaunti yake ya magoli kwa Fountain Gate tena mara ya kwanza kucheza akiwa na uzi wa Singida Black Stars. Bahati mbaya. Kwa nini? Alifungaje chama la kitalii? Huyo atakuwa na bahati mbaya. Mpaka tuamue tena afunge na atafunga. Kwa hiyo mnaondoka. Lakini mpongeze kwa sababu kafunga goli zuri. Goli ambalo linaonyesha ni aina gani ya mchezaji ambaye anapata nafasi ya kumaliza, anaweza kumaliza. Kwa pongezi kwake, pongezi pia kwa Singida Black Stars kwa kufanikiwa kupata ushindi wa leo. Mambo ya Ndimbe na Nyau. Ndimbe na Nyau tutakutana nao Arusha.